Zioka, KTN News, Makueni. Na mtukiachana na masuala ya mazingira ni kwamba Kenya imechaguliwa kukaribisha wageni katika hafla ya kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani ambayo itafanyika tarehe 7 mwezi ujao. Akizungumza katika uzinduzi wa kamati andalizi ambayo itashughulikia sherehe hiyo, katibu wa masuala ya kijinsia, sanaa na utamaduni Aisha Jumwa amesema kuwa siku hiyo itakuwa muhimu kwa nchi na wapenda Kiswahili. Baraza kuu lile la jumuiya ya Afrika Mashariki ilipendekeza kwamba Kenya iwe mwenyeji ama i-host hiyo dhifa ama hiyo sherehe ya kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani ama ulimwenguni hapa katika nchi yetu ya Kenya. Na kwa sababu sherehe hii iko chini ya wizara ya jinsia, utamaduni, sanaa na turathi za kitaifa, tulipendekeza kuwe na komiti andalizi ambayo itasimamia mipango yote hadi siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hivyo leo shughuli ambayo imetuleta hapa ni kwamba nimekuja kuzindua rasmi kamati andalizi ya siku hii ya mipangilio ya siku ya Kiswahili duniani ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 7 na itafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Kwingineko zaidi.